Bana, mambo vipi? Hope uko poa na upuguni kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema tech ni Swahili. Leo nataka nikupe highlight nzima ya jinsi ambavyo kampeni ya PodsLite jinsi ambavyo imeenda. PodsLite hii ni podi mpya kutoka Oraimo, lakini imekuwa ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana kwa sababu kuanzia kampeni jinsi ambavyo imeenda mpaka mapokeo jinsi gani ambavyo watu wameipokea PodsLite. Of course ni moja kati ya pod nzuri sana. PodsLite kampeni yake ilianza ikiwa na influencers watatu ndani yake. Alikuwepo Gabo Zigamba, alikuwepo Texdula, na mimi kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kukupa habari kuhusiana na jinsi ambavyo PodsLite inafanya kazi. Ilianza kampeni ikianza na kitu kinaitwa mimi ni nani. Mimi ni nani, ambapo alifanya Texdula pamoja na Gabo Zigamba wakijaribu kuelezea mimi ni nani, kwamba mimi ni nani, mimi ni PodsLite, lakini ni kitu gani ambacho nakuja nacho. Of course moja kati ya kitu ambacho kinapatikana katika PodsLite ni charge, na kana charge muda mrefu sana, masaa 40, lakini pia ni pod ambayo nzuri na kupa muziki mkubwa na price ni affordable sana. Ikaanza kampeni kwa mimi ni nani. Baadaye tukaja tukafanya launching pale Kinondoni Mwanamboka katika duka la Oraimo Shop, ambapo ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 8 2023. Kampeni ikafanyika pale, palikuwa na burudani, watu wakaenjoy muziki nini, zikafanyika interview, influencers wakaojiwa, palikuwa na waandishi wa habari, lakini pia wakapata nafasi wadau kuweza kuijua kiundani zaidi kuhusiana na PodsLite. Zikaja zikachua review ambazo tumezifanya, na kama hujapata nafasi bado ya kuangalia review, nimeweka link katika description hapo, angalia utaona review, lakini pia nimekuwekea na link ya unboxing hapo, unaweza kuangalia jinsi ambavyo PodsLite ilivyo, lakini pia ni kitu gani ambacho nakipata pale ambapo utapata nafasi ya kuipata PodsLite. Baada ya kufanya launching, tukaamini ya kwamba wadau tayari wameshapata habari kuhusiana na PodsLite. Kipengele ambacho kilikuwa kigumu ni kuweza kujua, je, habari imewafikia wadau? Wadau wamepata habari kuhusiana na PodsLite? Tukafanya media tour, tukaingia Wasafi pale, tukaongea na Watanzania, tukasubiri mapokeo. Ukweli ni kwamba PodsLite ni moja kati ya podi ambayo imepokelewa vizuri sana, naweza kusema kulinganisha na pods zote. Moja kati ya podi ambayo inaweza ikakimbizana PodsLite ni refu. Na kitu kubwa ambacho kimefanya PodsLite ifanye vizuri ni price. Unajua price yake ni affordable sana, lakini pia ni podi ambayo inapatikana kwa price ya chini, lakini bado unapata experience ya mziki ambao unapata katika pods nyingine. Bado inakupa nafasi ya kutumia application ya Oraimo Sound App kwa customize your listening, lakini pia pod inakaa na charge muda mrefu, na kikubwa zaidi Oraimo safari hii wamefanya mabadiliko makubwa sana katika material. Imekuja katika mfumo ambao ukiangalia material yake ni plastic ambayo ni transparent. Imetengeneza kitu fulani kizuri, na inakuja katika rangi ambayo mtu yoyote anaweza kavaa, mtu mweupe ama mtu mweusi. Kwa hiyo ni podi ambayo imepokelewa vizuri sana. Ila kitu kikubwa ambacho nataka nikuambie sasa, kama ni mtu ambaye unahitaji podi nzuri ya bei rahisi, ni PodsLite. Na kwa nini uchukue PodsLite? Kwa sababu ni podi ambayo price imeshakwambia ni chini, lakini pia unapata muziki ambao unaopata katika PodsLite 4, bado unapata ku-experience features za Oraimo Sound App, kwa sababu inakupa nafasi ya kuadi katika Oraimo Sound App ukaweza kucustomize your listening, lakini pia katika upande wa call quality, pale ambapo ukiwa na hiyo pod, ukiwa unaongea, inakupa nafasi ya kumsikia yule mtu vizuri ambao unaongea naye, na yeye akakusikia vizuri sana. Hii ni pod ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Sijui ambayo itakuja kama itaweza kumtoa kweli PodsLite. Inafanya wadau wanahitaji zaidi sokoni. Bana, asante sana kwa kutusikiliza. Sisi tunaitwa Tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Instagram Snashtz, YouTube ni Snashtz Swahili Tech, TikTok ni Snashtz. Bana, asante sana kwa behind the camera, Taki Muyenjo Gamba, upande wa sauti anaitwa Big Popa, swala zima la production anaitwa Hanifa Jwalaka.